Ndio mtazamaji na mfuatiliaji wa Sauti ya Habari, leo niko hapa kwa ajili ya kukujuza ama kukuzungumzia kauli ya Waziri Mkuu wa Israeli Mheshimiwa Benjamin Netanyahu, ambaye siku leo ametoka hadharani na kusema kwamba anataka kuweza kuiweka nchi yake isitegemee tena taifa ya Marekani kwa asilimia hata moja. Yaani akimaanisha kuwa kwa asitegemee kitu chochote kutoka katika nchi ya Marekani. Sasa tunafahamu kwamba nchi ya Marekani na nchi ya Israeli wamekuwa na uhusiano wa karibu kwa muda mrefu sana, na nchi ya Marekani imekuwa ikitoa msaada wa asilimia nyingi ama kwa asilimia nyingi kuisaidia nchi ya Israeli. Sasa naomba nikwambie kidogo kabla sijagusia kauli ambayo ameweza kuzungumza Waziri Mkuu wa Israeli. Tunafahamu kwamba nchi ya Marekani imekuwa ikitoa silaha kwa nchi ya Israeli kwa asilimia 67. Yaani asilimia 67 ya silaha ambazo zipo katika nchi ya Israeli zinatoka katika nchi ya Marekani. Lakini si hivyo tu, nchi ya Marekani imekuwa ikitoa zaidi ya dola bilioni 3 kuisaidia nchi ya Israeli kila mwaka. Hiyo hapo ni toka mwaka 2019, na katika mwaka 2025 nchi ya Marekani imeweza kuisaidia nchi ya Israeli dola bilioni 3.3. Hiyo ndio msaada wa mwaka jana ambao uliweza kutoka nchi ya Marekani kuingia katika nchi ya Israeli. Sasa unaweza kuwa unajiuliza, nchi ya Israeli na nchi ya Marekani imekuwa ikitoa msaada kila siku, imekuwa ikiprovide msaada kila siku katika nchi ya Israeli, yenyewe inanufaika na nini ama ina manufaa gani? Lakini kitu ambacho tunatakiwa kutambua ni kwamba nchi ya Marekani imekuwa ikitoa msaada mkubwa kwa nchi ya Israeli kwa sababu wamekuwa ni washirika, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wamekuwa kwa namna moja ama nyingine, kuna vitu ambavyo wamekuwa wakivitaka ambavyo vinapatikana katika ukanda wa Gaza, ambao kumekuwa na vita vikubwa sana siku za hivi karibuni. Sasa nisizungumzie sana huko ama nisigusie sana huko, nataka niweze kuzungumzia ama kuweza kugusia kauli ya Waziri Mkuu Benjamin, kauli ambayo inasema kwamba anatamani ama anatarajia kuweza kupunguza msaada kwa asilimia kubwa kutoka katika nchi ya Marekani. Maana yake nchi ya Israeli iweze kujitegemea yenyewe kwa kiasi kikubwa. Sasa Waziri Mkuu ambaye ni Benjamin ameyasema hayo, amesema kwamba anataka aweze kuondoa ama aweze kujipigania yeye mwenyewe, asiweze kupokea msaada wowote wa kijeshi kutoka katika nchi ya Marekani. Hiyo hapo ndio lengo kubwa ambalo ameweza kulisema waziri mkuu wa nchini Israeli. Ameweza kusema vitu kama hivyo, lakini pia waziri amesema kwamba anataka aweze kuungana ama aweze kutoka katika taifa la Israeli, ahame upande kutoka huko aingie katika upande mwingine, baada ya yeye kuanza kutengeneza ushirikiano na upande wa kimataifa ambao unapatikana Goba. Yeye sasa anataka Marekani isiwe na msaada mkubwa katika nchi ya Israeli, bali msaada wake mkubwa uwe unatoka katika mataifa ambayo katika ukanda wa Goba. Hiyo hapo ndio kitu ambacho ameweza kukisema Waziri Mkuu wa Israeli. Lakini amesema maamuzi hayo ambayo yeye ameyachukua hataki kusubiria bunge hadi likae, maamuzi ambayo yeye ameweza kuchukua, bali anataka kwamba maamuzi ambayo yeye ameyachukua siku ya leo na kuyaweka hadharani kwamba yataanza kufanya kazi leo, sio mpaka bunge wakae hadi waweze kuyapitisha. Sasa maswali yamekuwa ni mengi. Je, vipi kama Benjamin ameweza kutoa kauli kama hii hapa, lakini kwa wakati kama huu bado wanategemea msaada mkubwa kutoka katika nchi ya Marekani, hasa ukiangalia katika vita ambavyo vimekuwa vikiendelea, na vita hivi hapo vinahusisha taifa la Marekani, Israeli pamoja na nchi ya Iran pamoja na ukanda wa Gaza mzima. Sasa ni swali ambalo nimekuwa nimejiuliza, vipi je kama Marekani wakichukulia kauli hii kwa haraka na wakaamua kusitisha msaada wakati huu hapa ambao nchi ya Israeli bado inatafuta ushirikiano imara ambao utakuwa unaweza kuisaidia katika harakati za kifedha, lakini katika harakati za kisilaha. Je, nchi ya Israeli itakuwa na hali gani? Haya ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na wakiwa wanatamani kufahamu nini hasa ambacho kinaweza kikatokea. Sababu kwa upande wa fedha Marekani inazalisha ama Marekani imekuwa ikiwapa Israeli takriban dola bilioni 3.3
3 kwa mwaka jana, na kila mwaka imekuwa ikizalisha kiasi hicho, lakini zaidi ya asilimia 67 za silaha ambazo zinapatikana katika nchi ya Israeli zinatoka katika nchi ya Marekani. Na Israeli imekuwa ikiingia mgogoro na dhidi ya taifa la Irani, ambao wamekuwa wakigombania kuhusiana na ukanda wa Gaza, ambako pia kuna kundi la Hezbollah ambao wenyewe wanaungwa mkono tena na nchi ya Irani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa muda mrefu. Sasa kama kama Israeli itachukua maamuzi ya kujitoa katika nchi ya Marekani, kuna uwezekano mkubwa sana nchi ya Israeli ikaporomoka. Kuna uwezekano mkubwa nchi ya Israeli ikaporomoka kisilaha, ikaporomoka pia kiuchumi, kwa sababu asilimia kubwa nchi ya Marekani imekuwa na msaada kuisaidia taifa la Israeli. Hiyo hapo ni kauli ambayo imetoka siku ya leo ambayo imezungumzwa na waziri mkuu wa Israeli ambaye ni Benjamin Netanyahu. Ameweza kutoka hadharani na kuzungumza kwa kitu kuweza kuzungumza kitu kama hicho hapo. Sasa nikwambie tu kama mfuatiliaji wa Sauti ya Habari, hii hapo ni Sauti ya Habari ambayo inahakikisha unapata kile kilicho bora zaidi. Wewe tulia hapo, cha kufanya wewe subscribe, ili taarifa nyingine basi ambayo itakuwa imeweza kutolewa na nchi ya Marekani kuweza kuijibu nchi ya Israeli, basi uweze kufahamu na uweze kutambua ni nini ambacho kimeweza kujibiwa. Lakini kama kuna taarifa yoyote ambayo nchi ya Israeli itaweza kuitoa kabla nchi ya Marekani, basi nitaweza kukufahamisha hapa ndani ya Sauti ya Habari. Jina langu naitwa Yusuf Sadoki, kuwa nami ili uzidi kupata taarifa moto moto.